sija kuja hii Gatundu tangu hawa watu watuombee na watuchague. Kwa ruhusa yako, niingie Kifaransa niwaambie asante. Adwa Gatundu. Muri okwa adwa itu. Eh? Ninywe. Mwekire jabo no wego guo. Mukemenyitira pio. Niwe gurira kana kuringiririo. Eh? Niyo ikarete ruha. E muthamaki wa Kenya. Ne ari thagia guku. Ikigagirwo igenyo. Ikanyararwo. No nani kai diare hado hegai. Dare hado hacheke. Eh? The Madura that what did you do? Top Friday. Eh? The Kiro Kenya. Gija Jumatatu. Aduagatu. Kuma Goroine Aquadine Amokirai Gado Siako. Mutuna Shukurani. Your Excellency, how out Yagatundu? We respect them. Because they did the unthinkable. Hata kwa ile polling station ile mnajua ni sisi. MCA, MP, Senator, Governor, President, adu wakaturuma. Amukirai gano sito. Tunashukuru sana. Na kazi yetu ni kumfanyia kazi. Hii maneno ya kahawa majani chai tutasort out. Leo asubuhi tumekuwa na mkutano na rais. Na Milas tukijaribu kuongea na hawa vile tutatremusha bei ya unga. Then tukiwa hapo, ikaigia maneno ya animal feeds. Your Excellency, hao ni wakulima ya ngombe na gurue na kuku. Sini kweli? Na iko juu sana. Na rais ameniagiza nikuwe na mkutano na hawa Milas ya animal feeds, tujaribu kutafuta suluhisho so that we can bring the cost of production down. Ndio muweze kupata haki yenu. Kwa hivyo ningetaka kumuhakishia ya kwamba everything is going on. Nikimalizia Your Excellency, ile mzee ya madamano saa hii anaendelea na mkutano. Unajua hii mzee ametuumiza. Alikuja karibu serikali yetu. Unga ilikuwa naite ikapanda mpaka 230. Mali yetu Nyamakima akaambia Uhuru achome. Mambo watu akina Mamboi hawa akaambia Uhuru ashike hawa. Anyanganya au mali yao. Sisi tukamusamea hiyo maneno yote. Sasa shida tulishidwa tu kumusamea ni moja, Kuroga mtoto wetu. Sasa tumesikia wameongea pale, ile dada yetu ya Gichugu anaongea tu hii mzee amekoroga yeye tena. So we are saying huyu mzee atasubua Kenya for how long. Na mimi nilimwambia Uhuru, rafiki yangu, sibuliwa nilikuwa pia ya Uhuru. I sat him down. Kamwambia, Your Excellency, hii barabara nataka kupeleka sisi ni ngumu. Watu wetu hawezi kubali. Na huyu mzee, boss, hawezi badilika. Akasema hapana, hii mtu amebadilika, amekuwa mzuri. Nikamwambia hii mtu, tangu zamani, akiingia pahali, anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu wa kuharibu. Akaingia kwa Kibaki, aliharibu wa kuharibu. Akaingia Uhuru, aliharibu wa kuharibu. Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message. Ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Eh? Si rais wako hapa? Mungetaka tumukaribishe ama aende akiendaga? Unajua, aambiwe, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Iyo maneno yake tunaijua. Na wanapiga kelele pale, wanasema ati unga iko juu. Sisi tukiingia tulikuta iko juu ama ilikuwa chini? Si yeye alikuwa na Uhuru kwa serikali? Si Uhuru alisema ndio mshauri yake? Sasa anatukemea ati iko juu. Yeye awadi walipandisha unga. Sasa nasema ati yeye alishinda uchaguzi ati hapa kwa mulia.